she has confirmed that nimemjengea nyumba mahali. Na ako comfortable na mimi. Even me I'm ready kukaa na mtu yenye ako comfortable na mimi. Already so mama kuruka. Ukiona sawa, twende nyumbani tukae. Ukiona si sawa, bye bye. Bye bye. Hivyo ndo mmeamua? Hakuna acha. Mwenye ako ready kuolewa ndio huyo. Sawa, unaweza enda na mimi nimesurrender, nime give up. Thank you. May God bless you. Come. Sikujua alikuwa bwana. Sikujua wewe. Pia wewe uliniambia kuna bibi. Uliniambia kuna bibi. Uliniambia ulikuwa kuna bibi. Uliniambia ulikuwa kuna bibi. Wewe mwana wewe. Kidogo tu bro. Uliniambia? Uliniambia. Asimpe ni time ajeleze. Uliniambia? Mimi ni mama watoto. Uliniambia? Hata kwa umeishi na uliniambia. Uliniambia ulikuwa. Ah siri wewe kazi. Uliniambia? This is Marine wife. Wewe huyu ni mama. Tusikosane. Uliniambia? Uliniambia. The course number. 11. Clément. Seriously? Like, what have I done? Child, see ni nini? Kwanza nimeingia hapa nimepata mkono na short na towel. Mmekuwa mkifanya nini? Ah no, dia huyu anatoka kwa. Mmekuwa mkifanya nini? Hatujafanya. Hamjafanya nini? Hamjafanya. Huku niambia ulikuwa na mimi. Mimi sina makosa hapa. Makosa ni yako. Huku niambia. Makosa ni yako. Nataka unitoe. Nataka unitoe. Nafanya kazi mimi nateseka venye nateseka na kutumia pesa. Then inakuja hapa kuna kenye umefanya nyumba ulisema ulikuwa unajenga iko wapi? Inakuja na kamera kwa bro. Unakuja aje kamera kwa nyumba yangu bro. Unanikuja na kamera aje? Unataka kuniexpose? Unataka kuniexpose? Wewe, who sent you here? Who sent him here? Mnakuja na yeye nimleta. Kwa nini? Expose best yake mwenye anamcheza na. Hii kitu tungeongea tumalize. Sio lazima kungekuwa na kamera. One CIA kaida na mkoa na Yonsi, nchengo na tore nyika. Ngampa ndatore sikama ndama yamu apa endelele tuendelele yamu apo kwani inoto kola raka iga ngampa ndamore talibo oyoma ndare sobo oyoma ndare sobo no oyoma ndare sobo sei no nate apa sei no tuanya mo sei no sei no to kwenda kwanza sei no to kwenda kwanza no mari sei no kwenda lero no mari sei no ingire ndo kugumanyira lero okora mo ndi mapema to banga to ende sabari iyo ndo ngo kye iko kwate tata ko temu banga moke nyumba iko api unaanisha nyumba iko wapi dia bro adini slaughter house bro amuna oh my god artist mwenye alikuja eh artist ndio anafika hiyo unajua artist yupi huyo bro ni slaughter ngu wangu wachi hapa si hapa ni kwani slaughter house hapa ni nyumbani aki hiyo pesa yote slaughter house hebu angalia nyumba binadamu yupi akoa anaweza kaa ni nani Gloria ni nani kuna kwa Gloria si ile kumbuka niko na toko unachukua kwa shule na mtoto yake sio mtu mwingine unataka unachukua kwa shule eh si ile kwani siku hizo uko na pikipiki ama asinile siku zote nimepewa ya gari si unajonga gari ya jemo mbona uko na kora mingi Gloria alikwambia on Saturday tufatane place 2 fatana tafadhali I miss what am I sitting room iko wapi na bedroom iko wapi hapa okay ni bedroom si hivyo hata sasa si naona ndio hii basi hapa kuja hapa hapa sijamaliza na ngoja yule architect akuje afanye finishing hapa hii nyumba itaisha si naona hii ndio sitting room alafu nyumba yenyewe ndio nini bedroom iko wapi hii ni hii ni wako kama inakuja alafu tukuja kuchanga ghorofa in case najua pesa yaiko permanent tukizeeka kwanza hapa kwanza tutoe mabati tuendelee kwenda juu si ndio yeah, kuna... na hizi ni viti ama hizi obvious you know hapa jiko inaweka hapo eh hii kitu nimeset kama kitu ya digital hii kitu next time watu wako na pesa lakini watu wetu shamba itawaishia sasa itakuwa kama wanakuja wana prift hii nyumba inaenda juu na kwa ghorofa ndio number 1 hii sio slot house. Hii ni nyumba. Ambayo naishi mimi, mke wangu na watoto. Bro ni huko? Ni kwenda hapa. Hata ni kwenda hapa. Eh, ajao ni uko so funny. Wewe ndo msanii wa barana yako funny sana Kenya mzima. Na shida. Hata ina shida. Ugoja. Ni sawa kabisa. Fresh. Nice. Ndio bidha hapa tu zika hapa. Oh. Uko si mwingine nimetinda hapo. Eh. Nakuja kuweka kidamboka downside. Sio nyumba ulijenga lini ama sio hii? Ama ni hapa nyuma? Yeye alijenga na yeye atua. Sasa ndio maana kwa nini niweka nyumba hapa karibu? Eh hata yeye akikuja
So aliyaka foundation akiwa. Na foundation hapana. Si ni kama nimeanza kujenga kama ameenda huko. Ulianza kujenga kama ameenda? Eh. Aha. Hiyo nyumba iko wapi? Na nisa nyumba iko wapi dia? Bro, hadi ni slaughter house, bro. Oh my god. Artist mwenye alikuja. Eh? Artist. Ndio alinga hiyo. Unajua artist yupi huyo? Rain slaughter. Mungu wangu wake. Hapa si hapa ni. Kwani slaughter house hapa ni nyumbani? Aki hiyo pesa yote slaughter house. Hebu angalia hii nyumba, binadamu yupi akoya anaweza kaa hii nyumba? Eh? Seriously? Nikae mpole. Sasa tumelala. Nikae mpole, nikae mpole. Really? Hii nyumba hebu angalia venye inakaa. Si unajua nyumba kwetu ndio huko. Hapa ni kwetu pia. Mimi nimeamua kuchanganisha hapo. Mimi ningeleza story ya kwenu ama wapi? Naongelea nyumba. Ona nyumba venye inakaa. Si ni uchafu na meamea hapa kwa sababu mwanamke hayuko nyumbani. Foundation ya nyumba angalia venye imejengwa. Unajonga vile wanaume. Unanibeba aje? Nakaa aje unaniona? Nakaa aje? Mwanamke obviously akua nyumbani lazima awe anafanya usafi. Sasa ni vile mwanamke hakuna. Bro, sitting room. Sitting room iko wapi na bedroom iko wapi hapa? Okay, ni bedroom siko hata sasa. Sinaona ndio hii. Wasi hapa kuja hapa. Hapa sijamaliza. Na ngoja yule architect akuje afanye finishing hapa. Hii nyumba haijaisha. Sinaona hii ndio sitting room. Alafu nyumba yenyewe ndio nini? Bedroom iko wapi? Hii ni nini? Hii ni kama inakuja alafu tukuje kuchanga ghorofa. Ni case. Najua pesa yako permanent. Tukizeeka. Kwanza hapa, kwanza tutoe mabati tuendelee kwenda juu, si ndio? Eh, kuna. Na hizi ni viti ama? Hizi obviously you know hapa jiko ni hapa. Eh. Hii kitu nimeset kama kitu ya digital. Hii kitu next time watu wako na pesa, lakini watu wetu shamba itawaishia. Sasa itakuwa kama wanakuja wanaprift hii nyumba inaenda juu na kwa ghorofa. Ndio maana kaka pila sikakuwa ngumu. Sasa hii nyumba. Bro, wewe ni mjanja. Bro, wewe ni mjanja sana, bro. Sio janja. Kwani kwa shiki tu iko hapa hivi, bro? Ini slaughter house imeandikwa hapa. Slaughter house ni watu wananijesa kila wakati niko nje ndio hao wanasengenya mwanamke kwamba eti nimechanga slaughter house. Mhm. Sasa hao people wanaharibu mama ya watu. Mwenyewe umeandika nyumba slaughter house. Kwani huyu artist wako ulimwambia kuandike jina yako katika slaughter house? Ama sikutu mtu wa ku slaughter. Okay, nyumba yetu tumekuwa tukiishi hapa Sydney town. Hapa watu wanatesa akili. Hata kama ni town, hiyo pesa yote yenye nimetuma. Okay. Really? Hao watu wenye wameandika hapa, they are the very very people wamekusengenya, wamekwambia nimechanga slaughter house. Ndio wamekuja wameandika hii majina hapa ili wakutumie proof kwamba ni slaughter house. Lakini nimekwamba hii kudelete, hii inafanya deletion tu. Ni kuleta rangi ni mwaga juu, hii nyumba ibaki sawa. Slaughter house hiyo ni jina, imeandikwa slaughter house. Tutafuta. Unajua siamini. Sio tu waamini nyumba iko sawa na this lady for the people of watching for the first time ametoka all the way from Kuwait na wako na issues with the husband ama maybe missing siko sure what's going on but alituma more than 700,000 ana nyumba hapa hivi kwa soko imeandikwa slaughter house I have no idea what's going on na ningetaka tu tufafanulie what nini li happen. Tafadhali tuweze tukujua nini. Number 1, hii sio slaughter house. Hii ni nyumba. Ambayo naishi mimi, mke wangu na watoto. Mwenye aliandika hapa, angalia. Aliandika yani juu ya uchochezi. Ndiposa mwanamke anitoroke. But kwa ile uzuri ya Mungu, huyu ni mke wangu, hawezi nitoroka. Ninajua naamini. Hiyo biashara nyingine watu wanasengenya slaughter. Mtu anakuja usiku sijui mchai aina gani anakuja kuandika nyumba slaughter. Nyumba yangu. Sure mganga amenitumia pesa na nimechenga. Okay. Mwanaume uko na akili? Sio. Sio mwanaume niko na akili. Kwani sio akili? The rest of the money niko na account yangu. Kila kitu iko pesa nyingine imebaki kwa account. Simu iko. Nisaidie na. Simu iko bro. Simu iko serious. Najua. Simu ni serious. Mtu hii simu yangu. Najua ni simu. Kwani shida gani? Mwenye rasika ni mwanamke. Unaweza taka tu sanitize? Yeah, naweza taka tena vizuri sana. Tuangalie ndani kuna nini, si ndio? Yeah. Tuangalie amekuwa akifanya nini. Unaweza mwitishia hiyo simu kama mimi ni mke wangu, siwezi kataa kumpea simu. Mimi ni mke wangu. Mbona usipee wifi yako simu? Sumesema unanipenda na unataka tuende nyumbani. Na kama tunaenda nyumbani nipe simu. Nitakupea kwani iko shida gani? Acha basi. Nitakupea dia. Okay, nakupea kwa sababu sio unanikombanisha. Nimekuomba basi nipe. Unajua hawa ni wageni. Sasa sometimes unaniheshimu. Sio unjikwa kama mwanamke. Sasa ni mwanamke chukulia mimi kama wageni wenyewe aone Kenya kinaendelea hata kama wameona si sometimes unaficha uchi wetu nisaidie simu basi mbona nifiche wewe ulificha
Ulificho kati, ona kitu wenye unanijengea, unasema eti ni nyumba. Pesa yote yenye nilituma. Siiko, si ununiza maneno ya pesa. Kwani namba step 1 nimekuonesha maneno ya. Ama ulifanyia nini? Step 1 nimekuonesha nyumba. Step 2 nitakuonesha pesa. Okay, kama nimekuwa nimespend zingine si hata mimi ndanisamia. Ndiko watu vile wanateresa. Hata Adam aliharibu huko, ndio maana tumeteseka hapa. Unaambia stories za Adam. Unasikia? Ndio maana tumeteseka. Unaambia stories za Adam zinisaidie nini? Okay, yeah. Ndio. Ah. Hii ndio simu. Acha nikupea simu. Leta. Tuelewane. Mimi nakupea roho safi. Kwani sio kubush, mimi cha kubush. Mimi nimekuomba, wewe ni mko wangu. Nisaidie simu. Wewe ni mko wangu. Acha nikutolee roho kidia. Acha maana mingi tuelewane. Roni kama unacheza, kama unacheza bibi yako. Sio kucheza. Leta simu. Acha nikupee. Si unanipe, mbona unanishika? Sasa unaniwekea wapi? Unataka kuniwekea wapi? Nipe simu yangu. Wewe ni mke wangu. Nipe simu. Nipe simu yako niona. Ni sawa, nimekubali. Achilia, si umetoa lock. Si umetoa, achilia. Safi. Si nimekupea. Ndio hapo sasa. Sasa na sasa umeleta tena mpe. Mwachie, mimi ndo nimempea, mwachie. Kwani wewe huyu ni mume wako? Mwachie. Ah, ni mimi nimekupea simu. Ukaa na simu, mimi nimekupea kama mke wangu. Fungua hiyo simu, fungua WhatsApp. Na WhatsApp ama kwa messages. Hapo unamshukuru. Si hata login yake, hata fingerprint ni yake. Nice. Yes, ndio naona. Nice. Si simu ni yake. Hiyo simu yangu ni yake. Sasa nini shida? Kuna Johnny, kuna Marcus, kuna Geoffrey. Ehe, kuna bro, kuna Gloria. Gloria. Aha. Si simu ni yake. Sasa si wewe unasoma. Kwanza hii ni siri ya watu. Kuna Gloria ni nani? Gloria ni nani? Kuna kwa Gloria si ile kumbuka nilikuwa natoa huko nachukua kwa shule na mtoto yake. Sio mtu mwingine. Unatoa unachukua kwa shule? Yes, si ile. Kwani siku hizo uko na pikipiki ama? Asi ni ile siku ni vya gari. Si unajua gari ya Jemo? Mbona uko na kora mingi? Gloria alikwambia on Saturday tufuatane place 2 fatana tafadhali. I miss what you been doing. Alafu ukamwambia akakwambia Tupatane wapi? Akakwambia so si Clemo peke yake. Akakwambia Rosori si nimeundwa kwa manyi. Rosori. Akakwambia bro waje na maneno mingi bwana. Tu akakwambia Rosori. Sio kushuti hapa alafu ninafanyia maneno. Akakwambia Rosori si place safe kwangu, maybe tafuta place nyingine tunaweza enda. Place atuonekani cause my aunts wamekuwa kitafuta. Nimekupea simu umepea huyu. Ndio hiyo ameanza kuingia inbox yangu kuchunguza watu. Ni nani? Gloria I told you ni mwana yule mwanamke yule. Mnapatana naye? Ni mwanamke yule askari Jemo. Ananiambianga naye namchukua. Ndio askari, huwa mnachatingi na bibi yake. Utakubali? Kwani nitakubali aje? Kwani si kuchati na mwanamke ni shida? Kuchati na mwanamke ni shida mwanamke. Kwani kuchati hata ukimwambia hata ukimtext kwamba God bless you. Aki uko na borotamu na just imagine the same night I was handling you. Sijai skia hiyo. Unaweza uishia mtu kitu. Uko na nini? Akona? Akona borotamu. Borotamu. Oh, squeeze unagawagawa huku nje. Huyu mwanaume niwaambie tu kitu moja. Pesa yangu ndio imekuwa ikifanya hizi vitu kwa zote. Unasikia kuna Gloria tena. Sasa nini shida? Ndio simu chukua. Nichukue nipeleke wapi? Itanisaidia na nini? Itanirudishia pesa yangu yote over a million. Ha? Mbona umeenda kukaa huko? Si umeanzisha hii kuja umalizie? Mbona umeenda kukaa huko? Simu nimekupea. Uko hapo vizuri, ndio huyu umepea watu wengine hata sijui mmewe. Obvious, sasa mimi ningefungua simu. Umetoka nao wapi? Unaniambia simu yangu. Simu yangu nimenunua. Sasa unakujia nani hivyo? Unakujia nani hivyo? Really? Simu yangu unapea mtu. Unakujia nani hivyo? Mtu wewe nasha hivi sika simu yangu. But your wife amekuwa ki struggle for more than simu yangu unapeana eti mtu anasoma inbox yangu anaingia ndani. Unaongelea simu, wewe ni simu imekuuma pesa yangu. Nipe simu yangu. Already sindaibaswa. Kwani simu ni nini? Tunakuja hapo kupigana bro. Sometimes mnaletanga jokes mbavu kwa pamoja ya watu toka tusikosane. Wewe ni mgangu. Tafadhali kama unataka heshima mimi nakuheshimu. Kuja tuongee mimi wawili na wewe. Sisi wawili peke yetu. Tunaongea nini? The story ya kuniletea watu kwa boma kuja kunidisturb hapa. Tutakosana naye baba. Tukama. Tukosane. Tukosane baba. Tukatokosane. Tukosane. Kosa kwati tukosane. Ngo ndaji best. Kama jeje jeje ninyo ngo dai nde. Tuaka ne tingombe tikakungaina. Nabo kungaina. Nabo kungaina. Jine jimbori. Nabo kungaina. Ngombe kikuwa kanete. Ngo ndaji jimbori resino. Ngombe kikuwa kanete. Emiaka igomia yo retara nyomo. Emiaka igomia tara kaneru. Ani bora kwa leo miaka ene ya vire miaka iko mitalipo. Okay sawa. Miaka wewe utakonya bana watoto? Bro hata nani? Miaka wewe utakonya bana watoto? Tika siasa nyingi. Kwa ajira si kwa ajira. Kwa Saudi imeharibu. By the way je niwaambie bro. Hii Saudi imeharibu hawa. Niko confused. Hata jeep country nilikuwa. Mimi si kwa Saudi. Hiyo yenye kwa. Kwa hiyo ni commission si kwa Saudi.
hiyo yenye nilikuwa ni fala imewaribu kwanza naingia kwa group wanadanganyana eti mara oh hakuna alafu mnafanyana kwa group mnajidanganya hapa kuja kwangu tukana wewe tumekaa na wewe then yeah down the road. Lakini sasa nimekuja hapa una react mbaya si tuende nyumbani wewe nimekwambia twende huko chini kwa boma hata mama akuone baba akuone tuelewane sasa shida gani imagine hata minister imagine bro unaweza tumia na mtu 700,000 na mjengea slaughter house hiyo ndio kitu hadi mimi najaribu ku imagine wewe umetenga niko ama hiyo slaughter house inamaanisha nini maybe mibia naletanga wasichana na kuja kuwa kuwachinjia kuwachinjia wala si kuua wewe ni fala aje ni duanzi kuua atuongelee kuua sisi sawa na shida sasa umekubali nini hakuna kenye nakubali tunaelewana ama tuelewane hakuna kwenye kuelewana tunaelewana mimi na wewe your conclusion my conclusion unataka kujua conclusion yangu yeah. Pesa yangu si umesema uwezi nipea. Pesa ni sakata maneno ya pesa na unyamaze niongee. Mendai deni. Unyamaze niongee. Okay, ulikuwa unatumia niweke pesa. Eh? Ume tupata mangana mangi sana. Ni sawa, tinda kana. Chiwe sisi kwa ngata ntumike. Umeniuliza conclusion. Si utulie nikwambie conclusion yangu ni gani? Sawa. Ama nikuache upige pere umalize. Timbua shida. Jaribona uko maokora kikore. Nimeamua hivi. So si nilikutumia pesa ujenge nyumba kujenga. Hii ndio kitu nilijenga hii. Imeandikwa slaughter house 2000. Kwanza hata ni nyumba ilijengwa 2001. Anza 2001 kwa kwa jengo kwa nyoto. Ambuo mine elimu nyako byareri. Bona nje no mete kero na menyete nkaka kanjiti. Nkwa wa toka nyoraga. Antara agenda na menyete nkaka no mete ngati nkine ni nkaka ika. Kose no maitebo. Tokine ringaga. Ngi nyumba neregege likire slaughter house. Nyumba yakwa bote mambi kanyore emereto. Bona na nyerolire. Igoko sokwa jeru boko kanyero nyumega. Uje au siete ntarise ino. Montare buwa era kintamba ndo ngene ko ngoimaneri. Ore buwa kota mezi boro boko te buwa. Boro buwa ngai buwa. Ko sabe ira ya nenta libo. Boro buwa ngai buwa ngai buwa deire. Ngai ngati. Ngombi nga ngurarure na bamuru. Aba iseke chi room chi basi anene. Buwa deira no buwa nengo koreta. Se ari mata ari no mama na mogodi. Ke. Tiyo tiye minta. Anona kwa gaje. Onye kwa. Olai siwasikii. Nataka sana kuwasikia. Tafadhali. Tupige tu stories hii watu watatu. Ndio nasikia zingine zinatokea hapa hivi. Hii nyumba ilijengwa 2001. Bro, pesa limtumia. Before uende 2001. Mhm. Hata karibu sijamaliza shule. Mhm. Shule nimemaliza 2005. Mhm. Huyu ni mwaka gani? 2014. Amesema amekuwa na wewe for 4 years only. Angalia wewe. Kwani 4 years ni sawa watu watatu? Amesema ni mtoto mtu mmoja bro. Mbona anadanganya? Angalia huyu. Nani anadanganya? Muulize huyu anadanganya. Mhm. Si mimi ndo nabeba watoto, mimi ndo najua nimebeba wangapi. Anaitwa mama watoto. Anaitwa mama mtoto kweli? Anaitwa mama watoto. Sasa unafaa kuitwa mama watoto niko na watoto 5. Unafaa kuitwa mama watoto. Kwani mjinga aje? Watu wengine wamekufa nimesika wapi? Niambia kuna mtoto mmoja. Ameniambia tu kuna mtoto mmoja. Amezaa na wewe na ana. Mimi ndio baba watoto, I know. I'm the one who used to do acha kudanganya acha kudanganya unasikia acha kudanganya okay. Mimi na watu najua ni mtoto mmoja okay. Conclusion nimekuuliza conclusion ile naenda kwetu na usiwe nitafuta unasikia nice time kuna hata tupingana hapa kwani you think you are the only fish in the sea. Oh, you wow. Think you are the only fish in the sea? Endea Clemo basi. Okay, Clemo now. So she's not the only fish in the sea. Eh, yeah, ani anafikia ni Gloria wako. Akina Gloria wako. Hakuna story unatuambia. Sasa umeenda Saudi, umeenda wapi? Na unatumia pesa. Unatumia pesa wanakula wanamaliza sasa wanaongea ujinga hapa. Madharau tu. Ile yenye naamua kufanya spa nao, amua fanya. Mimi ni sura nyenda kwetu. Mimi hata nikaa na slaughter house. Wewe enda kwenyu. Ukae na ile ghorofa mmechanga na baba yako. Kwani unajua sometimes unafanya mpaka unaboeza hata nje imenipotelea. Haya ni sawa. Wewe bro. Samani toka kwangu. Ni sawa bro naenda. Acha nipige story nayo kidogo tu. Ni sawa bro. Najua najua. Mnafanya nini huko? Najua bro. Ah, tafadhali tuheshimiane. Natoka tu. Acha nionge tu na you and your company please create a room. Kidogo tu. Usinisukume tafadhali. Usinisukume. Sio kwa wewe sisi slaughter house. Wewe sika kwa slaughter house. Usinisukume unasikia? Usinisukume. Kama nikisenda ufile uniite nikulipe pesa yako nimekupa. Unakusanya watu kama mimi. Hakuna story hapo mnaniambia. Hakuna story mnaniambia. Sawa. Kiasi tu tukae kwa mchanga yenu kidogo dakika mbili. So umekuja ukapata slaughter house. Utaingia slaughter house sama. Unbelievable. Alafu sasa hii slaughter house ni ya
201. So it means kuna mali penye alipeleka pesa. Uwezi niambiu pesa wote nye nimetuma hiyo miaka tatu, aneza kuwa amekula amemaliza. Yeah. It means kuna mali penye amepeleka pesa. We have to find out. We have to find out. Yeah. So maybe, do you need him back? No, I don't. Hivyo ndo nimemalizana na nimemalizana mbele ya kila mtu. Kweli? Yeah. Na what will you do? Would you 700 maybe inaona zimeenda mtu hindo huyo. Ya family na kutegemea pia alafu. Ukuju pate, maybe place yako liko ingia, ija ingia. What's the plan? So, nitenda tu nyumbani kwa mamangu tu nitulia. Ningoje, nione kama nitamua tena ni process nirudi tu kwenye nilikuwa. Kwenye nilikuwa. Yeah. But sahi nisha lana resu, lesson. Na sinaona your boyfriend ameshika klemo, amekuwa na klemo around. So, ameachana na mimi sasa cha sijui. Sijui kenye nafanyi fanyi. Wa, ni saa, waja tupione tupige story na watu angalia kutaenda, kutana na mna gani. Tuna tuende tupige story, tupige story na wao. Yeah. Mtu tupige story na wao. Wa, slaughterhouse. Unatumia mtu pesa na kujengea slaughterhouse. Oi. Nata siti niende amejenga ni kitu yenye kama ni kitu yenye imekuwa hapo for long. Na udema amemfuata for long. Inakaa ni wako na a lot of plans for mom. Kuna a lot of plans. Nimeona hadi wako na ball. Kuna ball yake. Sijui hapo naweza sema nini.